sasa nikirudi katika theology mimi si wakili utawala hawanzi sasa kuna watawala kwenye Qur'an na bible wametajwa wa nguvu king david alikuwa very powerful. solomon alikuwa na nguvu nyingi sana akitawala binadamu majini mashetani wanyama hata upepo akitaka ruka mahali suleiman anaweka mkeka anaomba dua kwa mwenyezi mungu anaruka akifika anashuka powerful akaja firauni asa solomon na davidi mwenyezi mungu alitawala vizuri firauni akaja akakosa akatesa mayahudi akaa watoto washanga wa kiyahudi akafanya uchumi wa misiri mbaya kama huu mbingu zikachukua hatua lipelekewa nabii musa akaonywa hakusikia akapelekewa haruni akaonywa kusikia mbingu zikachukua hatuakutawalahuo akadidimizwar yeye na jeshi lake sijui katibu asemaje raisi akiwa hivi kama huyu hapa asemaje mimi si wakili huyapai ikiwa mungu alipofsinywa na firauni anachinja watoto wa kiyahudi amepandisha tax maisha ni magumu amonywa na musa asikii haruna akamwonya hakusikia maisha ilipokuwa maisha ilipokuwa ngumu mbingo zichukua hatua alidimizwa redisi na mayahudi wakaokolewa wakaenda kanan katiba ya 80 ikiwa rais wa nchi anaharibu nchi kama hivi katiba ya semanini ikiwa rais wa nchi anafanya tuwe nani manake kipita hutaweza lisha familia yako yote kila siku itabidi iwe saani moja watu sita au watu kumi yaani tutakuwa akina nani kila famils nairobi tutakuwa ni akina nani sahani moja watu kumi washikeshike hawakushiba kama mtu anafanya taifa linakuwa akina nani hatui watu si watu wengine si wengineo tunakuwa akina nani mtawala akifanya wananchi kuwa akina nani katibi asemaje ni homwak miswakili asalamu alaikum